Naam, habari ambazo zimenifikia hapa studioni muda mchache ni kwamba mwezi umeonekana. Dhihirisho basi kwamba hapo kesho, panapo majaliwa yake Maulana, Waislamu kote ulimwenguni wataanza kutekeleza kufunga Ramadhani. Makobe hawatakuwa na nafasi. Lakini kando na hayo, ama tukio la taarifa na ufungamano wa usalama, ni kwamba wakazi wa kaunti za kaskazini mashariki mwa Kenya wamelalama kuhusu marufuku kutotoka nje, hususan wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama anavyotuarifu mwanahabari Hussein Mohamed, swala la usalama limependekezwa liangaziwe zaidi, hasa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huku matayarisho ya kukongwea mwezi mtukufu wa Ramadhani yakifika kileleni mwake, swala la usalama limekuwa kilini mwa waumini wa dini ya Kiislamu. Mjini Mombasa, wasomi pamoja na mashekhe wamefanya mikutano maalum ya kuwaelimisha vijana katika kaunti hiyo. Zaidi ya wasomi 72 walio na shahada ya uzamifu maarufu PhD walikutana ili kutafuta suluhu mwafaka swala zima la usalama pamoja na mbinu bora za kuzungumza na vijana. Kwa kusema ukweli, ingekuwa watu wenye kutaka kuondosha matatizo haya wanakuja kwa wasomi, si kwenda kuchukua mtu yoyote wakamfanya ni shekhe. Aidha, gavana wa kaunti hiyo Hassan Ali Joho amewahakikishia wakazi wa kaunti hiyo wakati mtulivu, huku akiwataka kujihusisha na kuwasaidia maafisa wa usalama katika kukabiliana na utovu wa usalama. Well, to intensify patrols, we have rolled out our own patrols as county, but of course in partnership with the police, so that we have more visibility at night around worshiping areas, particularly now that we have a warning, kind of a warning from the inspector general. Mezungumza na serikali ya county, we are now recruiting specialized units ambao watakuwa ni watu wanaoishi ndani ya mitaa. Them of total security haswa usiku, manake usiku watakuwa wamefuturu, wako mjini. Tungependa iwe 24/7 ile security itakuwa ndani ya hii county, nafikiri mjawahi iona. Katika kaunti za kaskazini mashariki, wakazi wamejawa na wasiwasi kufuatia yale marufuku kutoka nje. Wengi wanasema kuwa hali hii huenda ikaathiri ibada za tarawih ambazo hufanywa nyakati ya usiku wa Ramadhan. Salamu alikuwa na swali, na wakati wa Ramadhani muhimu, tunaomba kwanza tuondeshwe kafyo, sababu kafyo ikiwa kwa Ramadhani hakuna ibada. Itakuwa kila mtu anakukimbia, hakuna kuswali, na swala ni muhimu. Hali sawia inathirika katika kaunti za Wajia, wakazi wakitaka suluhu ya haraka na mwafaka katika swala hilo la marufuku ya kutoka nje. Baadhi ya viongozi aidha wamewapa hakikisho wakazi hao. IG, mambo ya kafyo itatolewa Jumatatu, Jumanne, sababu serikali hii ya Jubilee inatambua umuhimu ya dini ya Kiislamu. Aidha, kule Nyeri, baraza la maimamu na wahubiri wa Kenya CIPK tawi la Nyeri limekemea vikali vijana wanaotekeleza vitendo vya ugaidi kwa kisingizio cha dini, na pia kuwataka maafisa wa polisi kuwaruhusu vijana kuswali bila ya kusumbuliwa. Tungependa wajue tunaanza kufunga, na tungetaka watulinde, waendelee kutulinda kama miaka ile mingine. Miaka ingine yote walikuwa hawasumbui Waislamu wanapofunga, kwa sababu tunaswali mpaka sala ya usiku. Yote 9-10 wakazi wanatarajia Ramadhani ya kheri inayoandamana na wingi wa ibada. Hussein Mohamed, KTN, Leo.